waweze kuondoka ili tuweze kufuata. Asanteni sana kwa utulivu wenu. Tunaomba tuendelee kutulia ili tuweze kuondoka kwa taratibu ambaye imepangwa. For now we have the exit. Hapo basi tunamuona rais Azali Asomani wa taifa la Comoros ameweza kuondoka akifuatiliwa na rais mstaafu wa taifa la Niger ambaye ni Sofu Muhammadu akiweza kuondoka pia. Alafu baada yao tuko na speaker wa bunge la kitaifa mheshimiwa Moses Wetangula akifuatwa na speaker wa bunge la seneti mheshimiwa Mason Kingi, alafu jaji mkuu Martha Koome. Tuwaruhusu waweze kutoka kwa hiyo taratibu ili wetuweze kufuatilia.